Mpo. Yaani kuna dhambi zingine umevuka nazo pale Januari umeingia unazo tuzile za mwaka jana. Ujazitubu. Zingine tabia tu imeendelea kuwa sugu tu hivyo hivyo. Kama ni habari ya zaka na sadaka, hukuweza kujikaza, ulisema tu hapana, Mungu mwenyewe anaona. Maana mwaka huu mwenyewe haukuwa mzuri. Kumbe haukuwa mzuri kwa sababu wewe mwenyewe hapo Mwanza hapo. Kuna suri samaki anaitwa Sangara. Nasikia huwa anajikaanga kwa mafuta yake mwenyewe. Kuna sababu ya kwenda kununua mafuta tena kukaanga. Ye mwenyewe tu kimweka mule kwenye vitunguu tayari anatoa mafuta yake basi anajikaanga na mafuta yake. Wengi tunajikaanga kwa mafuta yetu. Unaanza kufikiria kwamba jamani mimi sina bahati, sijui mimi na sijui nimefanyaje, sipate mibaraka hivi na hivi. Kumbe wewe mwenyewe ndio ulijiroga. Bwana anasema kwa wewe tu, si mimi mwenyewe niseme ni kiroho. Maana mimi ni mtu. Napohubiri nanyosha kidole hivi lakini vingine vinaniangalia kama kwamba mimi. Kwamba katika maisha yetu lazima tufanye inventory tuone kwamba kwa kweli hii ni tu. Na Mungu amesaidia mimi hapa. Ila hii bado nimevuka nayo. Ujue hilo ni deni. Sasa hili mahesabu ya balance lazima hii nayo uitubu uiache. Dhambi zilizofanywa na zilizotubiwa zote zimefanya nini? Zimetoka. Ndipo sasa hii ya mema hii iwe kubwa zaidi kuliko deni. Hapo una faida. Bwana asifiwe. Yaani kama ni matendo ya wema ikutane kwamba sasa kama rafiki yetu Ali. Unafikiri katika vitabu vya mbinguni ataacha kumwandikia jambo jema haya aliyoyafanya kwa rafiki yake? Inaandikwa. Si matendo ya huruma hayo tunayoambiwa? Yaani wewe unajitolea kuacha familia yako, familia imeacha Morogoro, anafanya kuwapigia simu. Niko huku nimefika kwa rafiki yangu. Na wanakaa na sisi kwa muda fulani. Kwa mbali. Kwa nini Mungu asimbariki? Lazima mbariki. Sasa matendo kama hayo yawe mengi kuzidi ile dhambi ulizokuwa unafanya. Uzitubu, alafu uweke wema, sasa ndio faida. Hiyo kienda nayo hiyo. Bwana akasema sasa ile shamba langu sasa nilihurumia sasa. Siachie wanyama kukanyaga. Nilitunze. Israeli ndio shida hiyo wapata. Walijisahau. Nataka nisome passage moja alafu nimalize. Nikisema nisome hata nikisomewa ni mimi nimesoma. Si mimi ndio nimetunga uhubiri. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo katika Luka sura ya 13 fungu la 6 mpaka 9. Usomaji wangu soma. Kitabu cha Luka sura ya 13 na ule mstari wa 6 mpaka wa 9. Neno la Bwana linasema. Akanena mfano huu. Mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu. Tazama miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate. Mbona hata inchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa hii ya Luka na ile ya Isaya imeshabihiana. Huyu ni Yesu sasa. Tofa. Kama kulikuwa na shamba. Ndani yake aliweka mtini. Mtini ni aina fulani ya matunda. Nilishasoma historia yake na niliona tulipoenda kule Israeli. Unaweza kuwa na urefu wa futi 36. Nafanana kama mwembe hivi. Sasa mtini huo ulikuwa umepandwa katika shamba. Akaweka msimamizi wa shamba. Kama ilivyo sisi pia. Tuna mashamba tunakuwa nayo, tuna watu wanalima pale. Na tunaenda kuangalia kwamba hali ikoje. Akaenda mwaka wa kwanza akakuta matunda mengine yote yalizaa, lakini huu mtini haukuzaa. Na kwa kuwa nimekuambia unafanana kama mwembe, ni mkubwa kiasi kwamba hapo chini
Hakuna mmea mwingine na wote hautokee vizuri maana kuna kiburi. Kwa hiyo hautatoa mazao vizuri. Yaliyoweza kuwezekana kutokeza chini yake maana kuna kivuli. Kwa hiyo ardhi ni kama inaharibika na hata matunda hayawezi kuota chini ya huo mti. Mwaka wa pili akaja. Kaona matunda mengine yamekwenda vizuri, akakumbuka huo mtini tena mwaka wa pili huu haujazaa. Lakini ardhi inaendelea tu kuwa hapo, majani yako hapo lakini chini yake hakuna kitu kilichopo. Mwaka wa tatu hivyo hivyo. Akamwita yule msimamizi wa tukio shamba. Sasa bwana sikia. Huu mtini ukati. Maana nimekuja miaka mitatu natafuta matunda, sioni kitu kwenye mti huu. Sasa mti wenyewe mahali pake unaanza kuharibu ardhi. Unaharibu hata matunda yaliyoko jirani. Kwa nini tuendelee kupata hasara? Tu ukate huu. Tuupalilie. Tuupogolee. Niweke samadi. Niweke mbolea. Nimwagilie maji. Mwakani ukija ukakuta tena hauna tunda lolote. Sasa tuukate. Sasa kia. Uwezo ukajua miaka hii uliyopewa kuishi. Mungu ambaye ndio mwenye shamba. Mungu ambaye wewe ndio mali yake. Amekuwa akiona unapoongeza umri wako. Anatembelea katika ramani ya historia ya maisha yako. Ramani ya maisha yangu. Akaangalia katika utumishi wangu. Tangu ingiliso wa mitabu. Kuona nilivyokuwa nimechunga mitaa. Akaanza kuona jinsi nilivyokuwa mkurugenzi. Akaanza katibu wa union. Akaangalia nilivyowahi kuwa mwenyekiti wa jimbo la Magharibi. Kila mwaka napeleleza. Anaweza kukuta kwamba katika utumishi wangu, katika utumishi wako, katika maisha yako inawezekana kwamba katika ujirani ardhi ilikuwa inaharibika kwa maana ya kwamba kuweko kwako kulifanya hasara kwa shamba la Bwana. Maana majirani walikuwa wanafika mahali wanaona jamani nani atatuondolea huyu msabato huyu. Maana kama tunapata msiba yeye hatumuoni. Kama tuna harusi hata mke wake hawezi kuleta hata kapuni au hata basi bakulimiza maharaki. Alafu tena sio hivyo tu. Yaani yeye mtoto wake akiguswa na mtoto wetu anaondoka na kuwa mkali. Mkali wa kutisha. Na anampiga mtoto wetu mpaka na mujeruhi. Hivi ni gani hii? Yaani hata wangenipa tu fedha siwezi kujiunga na imani hii. Siwezi. Kwa sababu gani? Huu mzabibu, huu mtini huu umeharibu ardhi tayari. Yaani hapo kwa ujirani tikwa ni sumu. Hata mngehubiri mkaleta kuhubiri naye ruka juu kama ndama akaruka juu ya mimbari. Atatoa wito wana muangalia tu hivi. Wengine sasa ni nani? Kwa sababu amna. Na jirani yako mmoja ni mtu wa ajabu sana. Mtu wa ajabu. Kaja ndio yale tulikuwa tunazungumza hapa. Hao watu ambao wanasherehekea masherehe nini? Sio na birthday, sio na batiza, sio ubarikio kwa watoto. Wengine wanapata kipaimara. Eh, jirani tafadhali tuna kipaimara hapa. Tunaomba uje basi na kamchango na maana kuna kipaimara hapa. Sio hiyo sio za mambo yangu. Hata senti kidogo sikupeleka. Maana hilo halijihusu. Wanaweka rekodi. Hapo tayari mmea wa jirani umeharibika maana umekuwa mtini unaoharibu shamba la Bwana. Miti haiwezi kukua pale. Sasa Yesu anasema kama ni hivi sasa huyu si anaharibu ardhi hapa? Anaharibu majirani. Situkate tu basi awe tu
marehemu kama ni wakaribuni. Hawa itwe hayati, akisha kaa siku nyingi. Ili basa siendeo kuharibu. Na kuna wakati mwingine, msiba kama huo, watu wanakuja kulia, lakini wengine wanashangilia. Ni afadhali nimekufa. Ni afadhali amehama. Maana sasa alikuwa hatufai. Kwa hiyo wengine wanalia kwa sababu wamekosa ndugu yao, wengine wanalia afadhali amehama au amekufa. Lakini sasa Mungu anapotaka kusudia hivyo, Yesu aliyetoa maisha kwa ajili yetu. Namwambia Bwana, samani baba. Mpe mwaka huu mwingine. Mpatie na mwaka 2021. Tujaribu kuweka samani. Tujaribu kuweka mbolea. Tumletee wahubiri hata wasioona. Tena sio hivyo tu. Tumkutanishe na wachungaji mbalimbali. Vijana kwa wazee. Mwenye harara ya kujikwa haraka jikwae mwenyewe kitani. Lakini mwingine aseme Mungu atatusaidia tu. Hata wachungaji vijana wanaweza kutuchukua. Unajua mimi nami nilianza nikiwa kijana. Nikienda kupewa mtaa mara ya kwanza. Nikifika makao makuu ya field. Yule mkurugenzi wa idara ya vitabu anajivunia kupata mwinjilisti wa vitabu ambaye amekubali kuwa mchungaji mlezi. Ananipeleka nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba kunitambulisha kwa mkurugenzi pale field. Nikafika kwa mkurugenzi wa POP. Wamekaa nje hapo na familia. Basi sawa, jamani, nawatambulisha huyu kijana ambaye anapenda kuwa mchungaji kwa mtaa wa Ifakara kule. Anatoka huko Kigoma. Lakini kijana mwenye nguvu nyana. Hubiri kabisa huyu. Mama wa nyumba ile akamwambia kijana mmoja alikuwa ndani. Hebu kijana niwashie hiyo taa ya nje. Ilikuwa ni saa za giza giza kidogo. Akawasha. Hebu kijana, hebu simama kidogo. Nikasimama. Fili di jamaa na meto. Haka ndiko muna kalea taka. Eti kijana, utaweza? Nikasema, bwana kwa kweli sijui maana wameniita tu sikuwa nimesema. Ila kwa Mungu pengine ataniwezesha. Jamani, haka ni katoto jamani. Utaweza kweli huyu? Ile neno likawa limekuwa kubwa sana kwa. Lakini kwa maombi mengi, Bwana alinisaidia. Na kweli wale walionipokea kule mtaani mara ya kwanza walikuwa na mashaka kama ni katoto ni hivi na hivi. Lakini baadaye walikubali kwamba kumbe ni mtoto. Mtoto wa Yesu. Kwa anaweza kuongoza. Nikaongoza nikiwa kijana ambaye hajaoa. Nikakaa katika unyenyekevu na tahadhari sana ili nisijichanganye. Bwana sifa sana. Wazee fulani walikuwa wameshanionya. Unaenda Ifakara ndio. Akaanguka na sisi sawa Katoliki. Mpo. Kwa hiyo nikaenda nikijua kwamba huku wanaangukaga. Kwa hiyo nikaenda na hadhari kubwa sana. Nikaenda nyumba fulani nikakuta ni mji ambao mama yuko peke yake na nimekuja katika salamu za kichungaji. Na baadaye zilipingia nisikuwa na mzee wa kanisa au shemasi. Naambia mama nimekuja kusalimu hapa. Na niliambiwa kwamba usizidishe dakika 10. Lakini kwa sababu yuko peke yake, mzee yupo sababu ametoka kidogo. Basi vizuri. Nataka tuombe, nataka kwenda kwa nyumba nyingine sasa. Ndio basi ndani tuombe sasa. Hapana. Hata hapa Mungu anasikia. Kwa sababu hata nikiingia tumemaliza maombi. Tena vizuri tu. Alafu wakati ninapotoka ndani ya hiyo nyumba na huyu mama anaponisindikiza kunitoa nje, ndipo tunakutana na mzee wa kanisa. Ataelewa kama mliomba tu. Mpo. Hapo sasa namwambili hapo hata mchungaji huyu mwingine wa hapa. Yao anasikia hapo humo. Eti kulikuwa na sehemu ya Jumatano kwenye lesoni imekuwa ngumu. Nilikuwa namfundisha huyu dada. Ukae humo sasa li nusu saa lote mnajadili hiyo siku ya Jumatano. Wawili. Si hata mtunga mithali alikataa kuelewa.
kwa kijana wa kiume aliyekuwa anatembea ndiani na binti wala sio dada yake. Wanasafiri tu wanatewana kwenye. Hakuelewa. Hakuelewa. Hakuna atakayeelewa kwamba sasa huyu mlikuwa mnajadili sasa. Lesoni. Lesoni tu. Wawili tu ndani mpaka mmefunga na mlango. Kwa hiyo tunaomba kifupi naenda. Niliishi maisha hayo miaka mitatu. Salama. Na Bwana akanitoa. Sasa usisahau ninalotaka kuhubiri. Hapa nilikuwa tu nachomekea hapo kwa vijana. Sio kwa mchungaji tu, na wale vijana wengine wa kiume na wa kike. Hata wa kike nilishawaambia siku moja hapo ushindi. Kwamba Mariamu kilichokuwa kinamfanya mpaka Bwana akamchagua kuwa mzazi wa Yesu. Ilikuwa akipewa salamu asielewe, anajiuliza hii ni salamu ya namna gani? Vijana wa kike na wa kiume siku hizi hawajui hilo. Wewe kijana wa kike miaka tu 15, alafu yuko mzee hapa. Anakuambia kwamba eh binti yangu shikamoo. Yaani mzee anakupa shikamoo alafu anasema marahaba baba. Yaani uwezo kaujiuliza kwamba hii salamu ya mimi ambaye ni sawa na mjukuu wake, sawa na binti yake, ananipa shikamoo. Hii ni salamu ya namna gani? Ukishaona salamu kama hizo, kimbia sana uondoke ende zako nyumbani. Usizubaizubai hapo. Hiyo ya juma ngapi? Juma kwa kuwa ni siku ya soko. Twende tukutanenya kanazi sokoni. Wewe na huyu binti. Kwa nini asije nyumbani mkaonania nyumbani? Paka mwananie sokoni. Sokoni ni pa salamu fupi. Lakini kama nataka mazungumzo zaidi, siaje nyumbani. Na nyumbani si akae hapo tu nje tu hapo kwenye upenu. Si wazazi wanafahamu au yule ni rafiki wa binti yetu. Si wanaenda nyumba kule wanaongea na nyinyi mnaongea ya kweli. Mniongele hapo nje sio ndani. Mpo? Sasa hayo pia kama ulikuwa unajichanganya unaitwa mwingine anaitwa kwa simu anaenda na unakwenda kaa kule mpaka saa 3 usiku, nilikuwa nazungumza na rafiki yangu Petro. Huyo anayesema mwenyewe ni Mariamu. Anazungumza na Petro. Paka saa 2 usiku saa 3. Hajaja nyumbani. Jiulize hii ni salamu ya namna gani ambayo mtu anakuja kunitembelea saa 2 usiku? Siaje mchana? Sasa nikimsindikiza siniishie tu ndiani hapo nirudi. Sasa unasindikiza kutoka hapa mpaka kunapeleka Kasato. Eti tulikuwa tunaongea, mnaongea nini? Kama ni mipango ya kusema tu kwamba tarehe fulani waje wazazi wa kuzungumza. Hilo nalo linahitaji mpaka kutembea mpaka Kasato. Ndugu zangu wa mtoni, Mungu akitupa uhai, kuna mengi nitakuwa nawasimulia. Yuko kijana mmoja alikuwa jasiri sana. Tena mwanaasa. Binti ambaye anaongoza shule Sabato. Tena mkakamavu kabisa na hivi. Sasa Bwana, inaonekana Asa unafanya vizuri sana. Jasiri. Lakini mtakuja kwa awamu. Huyu nani? Utakuja saa 3 usiku. Alafu yule mwingine atakuja kesho asubuhi. Ni muda mfupi tu tunazungumza alafu mnaenda. Tunawapa mbinu za kuwa mwanaasa aliyekuwa mashuhuri. Sawa. Sasa eti saa 3 na mangamanga kwenda kule. Kujiulizi ni salamu ya namna gani? Ni habari ya namna gani ya kukutana saa 3 nyumbani kwa mvulana? Alipoingia aliona huyo kijana akifunga mlango na kuweka komeo na kufuli. Sasa unajua si nilikuja tu mara moja hapo tunaongea alafu mimi na wahi dogo maana ya magari yanayokwenda kule shule ni kwetu karibia na acha. Sasa wewe usijali. Yaani hivi hapo ulipo ndipo tayari sasa umekuwa mke wangu. Subutu. Asema sasa ukubali sikubali wewe sasa ndio hivi uko hapa. Kwa hiyo biashara ikawa kukurukakara, na kwa sababu sasa Mungu alitoa nguvu nyingi kwa wanaume, wasichana ni nguvu kidogo, yule pale
alijikuta kufika asubuhi ni mke wa Mungu. Sasa nataka kuondoka. Sasa utaondoka kwenda wapi wewe? Ingiza ndani, funga mlango. Yeye akaenda nje, baadaye akarudi. So usipige kelele. Wiki nzima. Mwisho alibidi akubali kwamba ameolewa. Hapo je. Tayari. Yaani namna hiyo sasa kama ulifanya hayo, sasa Mungu anasema sasa huyu kibindi wa namna hii ambaye ni kiche. Yaani ni nani? National meeting basi. Shirika la ugawaji. Kwa kwa nukua shirika la ugawaji, situmukata tu mti huu sasa unaharibu. Maana hata mabinti wengine wanaanza kuona kwamba huyu hafai. Vijana hawafai. Wazazi wananuka sasa kwa sababu ya tabia ya huyu mtu. Situmukata tu. Yesu anasema, mwache mwaka huu. Ni kupariki. Mtaleta, mtasio. Hata wahubiri. Mabinti wote, utajitunza. Yaani sikiliza kijana, ukiwa umejitunza vizuri, soko lako liko wazi. Bwana sifiwe. Sikia hata hao watoto vijana wengine wanaokaruka hivi kama kipekeo hapa natua. Lakini ikifika kwamba nataka kuwa serious, apate mwandani wa kuoa kabisa watulie, kwa wanatafuta hao walio waaminifu. Hawezi kwenda kwa yule mwingine anayesikia juzi alikuwa anatembea na mtaa. Watakuacha hapo tu na kwa second hand. Na hasa ikitokea jambo la kutokea kwamba namwambia, "Eh, kaka, unajua sasa ya siku ile naona kama vile kuhusu nini? Yani ni kwamba nini? Ndio uzito mimi. Subutu. Tena sitaje kwingine koko. Siku takayo taja jua ataiona kwa mlango. Ndio hao sasa tunawauliza, wewe binti umefanya imekuaje, ni nani anayehusika? Hata mimi simjui. Sasa ulikunywa kwenye maji na ndipo mambo haya yanatokea. Kumbe ameapishwa kwamba siseme. Akisema ataumizwa. Yesu anasema mwache mwaka huu. Ni upalilie. Ndipo ukate. Kwa ndugu zangu, mwaka 2021 hatukupewa kwa wajali. Yuko aliyetutetea. Akasema mwache mwaka huu na. Sasa tegemeana mwaka huu utazaa matunda ya aina gani? Yale matunda ya maana yako ya garantia, upendo, furaha, amani, utu wema, fadhili. Haya ndiyo yanayotakayoonekane ndani ya mashia. Ukarimu. Uvumilivu. Lakini ikiwa sasa kinyume chake, mahali pa upendo ni chuki. Mahali pa amani ni faraka. Mahali ambapo pa fadhili ni unyimi. Maana yani vinakuwa kinyume chake. Itafika siku moja Bwana atasema, sasa ni wakati. Na yule mtunzaji atasema, wakati. Na tumefanya kipi wewe? Kwa hiyo ndugu zangu, ukiona mwaka unapita, mwaka mwingine unakuja, yuko aliyetetea akasema acha mwaka huu nao. Upate kuzaa. Ndugu zangu, natamani mwaka huu uwe matunda. Tena yale za ngiwae na toba. Ili uwepo wetu kwa majirani, kwa familia, watu waseme, jamani, afadhali tunaye huyu mtu, tazama anavyotusaidia. Tunapokuwa na dhiki, yuko tayari kutusaidia. Tunapokuwa na mgonjwa, yuko tayari kuja kutuona. Kama ni usaidizi wa kumpeleka Runze, huwa anachangia. Tena tukiwa na furaha, tena anafurahi na sisi. Tunapata misiba na furahi na sisi. Ili sasa ule mti ufanye mazingira yanayomzunguka na wenyewe wapate kuzaa matunda mengi. Bwana asifiwe. Inafurahisha sana. Siku moja Bwana atakaposema, sasa ule mtini
kumezaa matunda. Sasa haukufanya ardhi haribiki. Sasa imekuwa yapo jema.